mwaka huu taarifa ya ugonjwa kuhusiana na corona stage ya meiso mjini Marsabit. Naitwa Said. Unafanya hali venye hata kiwanja inakaa. Hii ndio gari ya kwa sura yake iliyogubukwa na huzuni. Salama sana bwana. Ah bwana, bwana iko corona, iko corona. Eh. Mimi ni pilot, hii ndio helicopter yangu bwana. Mugoro waje hakuna kazi. Na je, zamani tulikuwa tuna kaa mpaka saa moja usiku, lakini mheshimiwa rais ametusaidia, saizi amefanya mpaka saa tatu usiku. Serikali kwa makini na kuangalia. Nikiripotia kutoka kaunti ya Marsabit, mimi naitwa Dahir.